tukaangalia, and we were satisfied that you have what it takes to move this country to the next level. And so far, umetupeleka vizuri. Nimeona magazeti, watu wakipiga kelele, ati umeweka wakikuyu wengi kwa serikali yako. Walikuwa wanataka tuende wapi? Sasa, mimi nauliza, tukiwa wengi kwa serikali ya Ruto, iko makosa? Wale wanasema tuko wengi kwa serikali ya Ruto. Sisi pia ndio tuko wengi kamete prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Your Excellency, we are in your government by choice and by arrangement. We made a conscious decision to vote for you because you have what it takes to run this country. And it cannot be ati ya kwamba wakikuyu hapa wachache wakiweko wa serikali mnasema ni ukabila. Sisi tumefungwa, tumejaa pale kamiti. Hakuna mtu analamika ati wakikuyu ni wengi wafunguliwa aende nyumbani. Your Excellency, wale umeweka kwa serikali yetu, tunashukuru. Endelea kuweka wengine. Kama mtu ikuwa naweka na serikali ini. Na sisi, sini kura yetu ni mingi pia. Si tulipigia huyu rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi musituhusisha kwa mambo yenu. Sisi ni wachapa kazi. He has analyzed and found that in this region, there are men and women who can assist him to govern. And we are in that government by choice. And the president has done nothing wrong in asking us to come and help him to run government. Kwa hivyo watu wawachana na sisi, sisi tulipiga kura, tukaamuka mapema, tukijua nini tunafanya. Kama mtu iko na watu ikali huko tukaritia ndo hitu. Tuikali huko. Kwa huko niye nidake na atimia mwe tayari na gemitu wa mkena mudhamaki. Rwabere. Rwakere. Rwakere.